Mpendwa mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya kesha la asubuhi, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha kesha la asubuhi, na leo ikiwa ni Machi 7 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mungu aliye kielelezo. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Luka, ile sura ya 12 na ile aya ya 12. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kuyasema. Watumishi wa Kristo wataletwa mbele ya wanaume na wanawake wakuu wa ulimwengu, ambao bila hili kufanyika wasingeweza kamwe kusikia injili. Ukweli umekuwa ukiwasilishwa vibaya kwa watu hawa. Wamekuwa wakisikiliza mashitaka ya uongo kuhusu imani ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Mara nyingi njia yao pekee ya kujifunza uhalisia wake ni kupitia ushuhuda wa wale wanaoshtakiwa kwa ajili ya imani yao. Kwa uchunguzi hawa wanatakiwa kujibu, na wahukumu wao kusikiliza ushuhuda unaotolewa. Neema ya Mungu itatolewa kwa watumishi wake ili kukabiliana na dharura hii. Maana mtapewa, anasema Yesu, saa ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Roho wa Mungu anapoangazia akili za watumishi wake, ukweli utawasilishwa katika uwezo wake wa kimbingu na thamani yake. Wale ambao hukataa ukweli watasimama kuwashitaki na kuwakandamiza wanafunzi. Lakini katika hasara na mateso, hata kifo, watoto wa Bwana wanapaswa kufunua upole wa Mungu aliye kielelezo chao. Kwa namna hiyo itaonekana tofauti kati ya mawakala wa Shetani na wawakilishi wa Kristo. Mwokozi atainuliwa mbele ya watawala na watu. Wanafunzi hawakujaliwa ujasiri na uhodari wa wafia dini hadi neema hiyo ilipohitajika. Ndipo ahadi ya Mwokozi ilipotimizwa. Petro na Yohana walipotoa ushahidi wao mbele ya baraza la Sanhedrin, watu wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 13. Kwa Stefano imeandikwa kuwa watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Watu hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 15 na ule mstari wa 10. Mpendo wa mtazamaji na msikilizaji, watumishi wa Kristo hawakupaswa kuandaa hotuba yoyote maalum ya kutoa watakapofikishwa mahakamani. Maandalizi yao yalipaswa kufanyika siku kwa siku katika kuzithamini kweli za thamani za neno la Mungu, na kwa maombi kuimarisha imani yao. Watakapoletwa mahakamani, Roho Mtakatifu angewakumbusha zile kweli ambazo zinahitajika. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, wazo la kwenda bila kujiandaa katika jaribio huwajaza watu wengi hofu. Je, kumtumainia Mungu katika mambo madogo maishani kuna nitayarishaje kumwamini katika nyakati kuu za maisha? Na kwa nukta hiyo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ndiyo mwisho wa somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana kwa kuwa mfuatiliaji mzuri wa masomo haya kila siku. Na ni kukaribisha tena kesho katika somo la Machi 8, na somo hilo litakuwa likisema kitovu cha mfumo wa kafara. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Amina.